Staili na mtindo kama unavyouona, jeshi letu la kesho hilo. Basi komanda wao Mwalimu Onyango. Nyosha kweli kweli. Kuona kiumbali umbali, jaribu kudhibitisha na kuonyesha mbinu mbalimbali tu za kumash. No more, come to my. One line. Kona irusa vizuri, macho mbele. Mitindo ya aina yake hiyo toka kwa wana scout hawa naopita mbele zako, mtukufu Rais. Ni wanafunzi wana scout katika shule ya Deco Academy. Na huyu asiye na macho asiyeona, ukimwona kana kwamba yu alala ana baji. Vile vile yupo mtukufu Rais kudhibitisha na kuonyesha ugwiji wake. Order, quick march, one.
mitindo mbalimbali ya wana scout hawa. Tukufurahi sana yapita mbele zako, basi mwite Bwana Wafula, mwalimu msimamizi wa idara ya mitihani shuleni, akishuhudia gwaride hili.
na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Drop. Left hand. Scout dismissed.